zote nchini. Wanachama wa muungano wa EAC wakitarajiwa kulipa shilingi 2,000 kutoka shilingi 500 wanayotozwa sasa. Kabla kuanza taarifa zetu hivi sasa tufungue na methali ya siku kama kawa. Methali ya leo. Popo kadhani anamnyea Mungu, kumbe anajinyea mwenyewe. Popo ni mnyama mdogo kipofu mwenye bawa na afananaye na panya na hupenda kuruka usiku. Nyaa ni enda haja kubwa. Maana ya nje ya methali hii ni kwamba kwa kawaida popo hulewalewa kichwa chake kikiwa chini, ila hali miguu yake huelekea juu. Anapokunya hudhani amemnyea Mungu, kumbe amejinyea mwenyewe. Maana ya ndani. Mtu anaweza kufanya jambo kwa lengo la kumuudhi mtu fulani, kumbe badala yake athari zake zikamrudia mwenyewe. Methali hii hutumiwa kumdhihaki mtu anayefanya jambo kwa lengo la kuwadharau wengine, ila likamrudia yeye. Karibu. Mzozo unaendelea kutoka kati ya wakandarasi, unaendelea kutokota kati ya wanakandarasi na kampuni moja inayoendelea shughuli za ujenzi wa shule za sekondari huko kaunti ya Pokot Magharibi. Wanakandarasi na wauzaji bidhaa wameandaa maandamano hadi katika ofisi za kampuni ya Pacific General Works iliyopewa zabuni ya mradi wa kuboresha elimu ya sekondari unaofadhiliwa na Benki ya Dunia kupitia Wizara ya Elimu. Wanaosambaza bidhaa za ujenzi vile wanasema wanaidai kampuni hiyo zaidi ya shilingi milioni 34 baada ya kujenga shule 174 katika kaunti hiyo. Nao wanakandarasi hao zaidi ya 20 wanasema kuwa kampuni hiyo inatarajiwa kukamilisha mradi huo hivi karibuni, lakini bado hawajalipwa. Haya, kamati maalum inayoangazia masuala ya hazina ya ustawishaji wa maeneo bunge CDF katika bunge la kitaifa ikiongozwa na naibu mwenyekiti ambaye ni mbunge wa Matuga Kasim Tandaza imeandaa kikao na wakazi wa Taita Taveta ili kukusanya maoni kuhusu pendekezo la kujumuisha hiyo CDF katika katiba. Na sasa tuungane na mwanahabari wetu Julius Mariki kwa mengi zaidi. Na kamati maalum katika bunge la kitaifa wameandaa kikao na washikadau katika kaunti ya Taita Taveta kuendelea kuchukua maoni kuhusiana na masuala yanayotangamana na mpango ule wa kustawisha maeneo bunge NGCDF kama unavyotambulika. Na sasa naungana na wananchi, baadhi ya wale ambao ni washikadau wamehusika katika mdahalo huu wa kuweza kutoa maoni katika mapendekezo ya kuweka NGCDF katika katiba yetu ya Kenya. Na sasa hivi nitakuwa naungana nao ili nipate kupata maoni yao, pengine kuhusishwa huku kwao ina maana gani. Na pengine tukianza na wewe, pengine usonge nipate maoni yako. Pengine unahisi vipi na mkao huu umekuwa namna gani? Mimi naitwa Raven Munjilu, ni kiongozi hapa Voi. Mkao huu umenipatia moyo kwa sababu unatoa mwelekeo mzuri. Kwanza kupokea maoni ya watu, wananchi kuhusiana na hili swala la CDF ambalo limechangia mambo mengi sana katika maendeleo ya kijamii moja kwa moja. Kulingana na mimi, ningeona kabisa kwamba kwa sababu katika katiba katika Schedule 4 kuna yale majukumu ya county na majukumu ya national government. Mimi ningeonelea kwamba national government baada ya kupeana yale majukumu mengine kwa county, yale majukumu ambayo ni yake wayapeane kwa CDF, kwa sababu CDF ndio inadeal na wananchi moja kwa moja. Alafu oversight inafanywa na mbunge. Kwa hivyo ikiwa kuna lolote ambalo halifanyiki vizuri, moja kwa moja litarudi pale katika bunge liidhinishwe, kama ni kuboreshwa inaboreshwa pale. Asante sana. Na pengine nikipata maoni yako, pengine kikao hiki kuhusisha ama kuweka mpango wa kuhakikisha kwamba mpango huu wa NGCDF umehusishwa katika katiba, pengine maoni yako ni gani?
Kwa majina ni Hassan Mwaniki, mkazi wa Voi. Kwanza ni kumshukuru mbunge wetu wa Voi Mheshimiwa Chome kwa kuweza kutuletea bunge la kitaifa kwa masuala ya NG-CDF. Na langu kwanza ni kulaumu mahakama kwa sababu haya yote yanatokea kutokana na mahakama kutaka kupiga kando ama kuondoa NG-CDF. Na ukweli ukienda mashinani kona zote miradi ambayo inaonekana ni ya NG-CDF. Kwa hivyo unashangaa kwa nini mahakama anaenda kutoa kipenge ambacho kinachomsaidia mwananchi hapa mashinani, na sisi tunasimama imara kwamba NG-CDF iendelee kwa sababu imetusaidia sana. Imeweza kuinua hali ya uchumi ya wananchi wetu wa Taita Taveta, na tunashukuru sana kwa kupitia mgao huo, na tunaomba kwamba iendelee sasa, na ikiwezekana iingie ndani ya katiba ili isiweze kupigwa vita na mtu yote yule. Hata ikiwezekana pia waweze kuongeza mgao kutoka kwa 2.5% ile ya kitaifa kwenda kwa 5% ili wananchi katika nchi yetu ya Kenya waweze kupata maendeleo. Asante sana. Na pengine usonge karibu tupate maoni yako, pengine wewe una hisia gani katika mkao huu na kuhusishwa ili katiba ipate kutambua NG-CDF? Nitakushikia. Asante. Nashukuru kwamba sasa kauli imebadilika kwa kila mmoja kwamba sasa tuweke kitengo hiki cha CDF tukiweke katika katiba. Nashukuru kwamba sasa maoni yetu yanaenda kusikizwa, na mpango huu, sheria hii ikiwekwa katika katiba yetu ya Kenya itatoa mzozano baina ya act pamoja na katiba, na wakati wote katiba ikiweza kukinzana na sheria ya bunge, basi katiba huwa ndio kubwa. Kwa hivyo pia tunashukuru mahakama kwa kuweza kutoa mwelekeo huo na kuhakikisha kwamba CDF imeweza kuambatana na katiba yetu ya Kenya. Asante. Na unavyosikia ni maoni na changizo zao kuhusiana na mpango huu wa kuhusisha NG-CDF katika katiba ya Kenya. Nakumbuka ni kikao ambako kimeongozwa na naibu mwenyekiti ambaye ni mbunge wa Matuga, ambaye ndiye ametwikwa jukumu la kuweza kutembea katika kaunti hizi za Pwani, ambaye kwa jina ni Kasim Tandaza, ambaye basi ameweza kuhakikisha kwamba maoni katika kaunti hii yetu ya Taita Taveta vile vile yameweza kunakiliwa. Nikiripotia kutoka kaunti ya Taita Taveta, langu jina Julius Mariki Mwakivo. Shukrani sana Julius Mariki kutoka Taita Taveta. Tukisonga mbele ni kwamba mkewe naibu wa rais Dorcas Rigathi amepongeza hatua ya kubuniwa kwa kamati maalum itakayoangazia masuala ya elimu katika jamii. Akizungumza katika hafla ya kutoa zawadi kwenye shule ya wasichana ya Kahuhia, kaunti ya Murang'a, Dorcas alisisitiza umuhimu wa wazazi na jamii kwa ujumla kuboresha elimu na maisha ya watoto. Akiwahutubia wanafunzi hao, Dorcas vile vile amewaonya wanafunzi dhidi ya kutumia dawa za kulevya, kauli iliyoungwa mkono na mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro. So don't focus on what you don't have. Inaweza kuwa mzazi wako alikuja hapa miguu, hamuna gari, hata nyumba unaenda ni ya matope. Focus on what God has already given you. That is your strength. And God can transform the weakness you think you have into a strength. And He's already doing that. I also encourage the young generation to embrace farming. The average age of the Kenya farmer is 67 years now. Our Mheshimiwa Ndindi Nyoro, you may be planning and you have 100% food security deficit because in 20 years you will have no farmer at all. And therefore, I am working around the clock and having a program I'm calling Youth and Farming, so that we can be able to have that succession management where our parents are leaving behind and making sure that even our children will be interested in farming. I am a farmer myself, and I think I make a lot of money. And so we are going to encourage you that as you are doing all the other things, white-collar job, it is no longer paying. It is not even available. That is why we have so many unemployed. But if you can adhere to the call of our president to go to those digital hubs, to go to those vocational training, train for a skill that can be able to give you a job today. Don't be job choosers. Just become job creators.
Katika taarifa nyingine ni kwamba wavuvi kutoka eneo la Ras Ngomeni katika kaunti ndogo ya Magarini, kaunti ya Kilifi, wameitaka serikali na wana mazingira kuzingatia usafi wa bahari badala ya kuzingatia usafi wa ufuo pekee. Mwenyekiti wa kitengo cha usimamizi wa ufuo Steven Katana amesema kuwa matanga na nyavu za uvuvi zinaharibu matumbawe na mazalia ya samaki maili 3 ndani ya bahari, na kwamba kuna haja ya kusafishwa kwa bahari ili kulinda mazingira ya bahari hiyo. Wavuvi hao walisema hayo walipojumuika na wananchi katika zoezi la kusafisha fukwe, ambapo zaidi ya tani 15 za taka za plastiki zilikusanywa katika ufukwe wa Ras Ngomeni. Tunaishi katika maeneo ya baharini. 90% wote wanaishi maisha ya kutafuta uchumi wao katika maeneo ya bahari. Hivyo basi tumeamua kusafisha bahari yetu hii kwa sababu tunaitegemea. Tukiona bahari vile ambavyo iko ikiwa na uchafu mwingi, si kwamba itaathiri, inaathiri tayari, kwa sababu wale wavuvi ambao wanavua hapa kwetu Ngomeni, tuko na historia kama ya watu kama 20 ambao wameokota wanyama wanaitwa kasa ambao ni turtles wakiwa wamekufa kwa sababu ya plastic. Hivyo basi sana wakati tukifanya uhifadhi ama tukifanya usafi katika fuo zetu za bahari, pia ni muhimu sana upande wa maji, kwa sababu sasa hii tuko na miamba isiyopunguka 9 katika area yangu ya Kichwa cha Kati BMU, ambayo tumeanzia Ras ya Ngome mpaka pale Sabak River, na tumeona kwamba ndani ya zile corals ama ile miamba yetu, zile neti tunazotumia, kuna vipande hubaki pale ndani, ambapo sasa kila uchao samaki hushikwa na baadaye huleta uharibifu wa upungufu wa uzalishi wa samaki. Kwa hivyo itakuwa ni vyema pia tupewe kama support ili tuweze kupata boats na kwenda kule ndani ya miamba, na ndugu zetu kama divers tuingie tuweze kutoa zile net ambazo zimebaki katika ile miamba. Haya, sawa sawa. Kutoka huko Ras Ngomeni, wavuvi wakitoa vilio vyao. Tuachane na taarifa hiyo, tuelekee kule Isiolo. Mbunge wa kaunti ya Isiolo Mumina Bonaya amesisitiza haja ya kuwepo na sehemu moja ya kujumuisha data ya mashirika tofauti ili kusaidia washirika wa maendeleo kutoa msaada na kubaini makundi yapi yana ambayo yamepata msaada katika eneo hilo. Anasema kwamba hatua hii itasaidia mashirika ya kibinafsi kutoa usaidizi wa rasilimali na kufikia makundi mengine ambayo hayajapata msaada huo. Akizungumza katika mji wa Isiolo wakati wa mkutano na washikadau mbalimbali, Mumina amesema kwamba wameafikiana kubuni kamati maalum itakayokusanya maoni yatakayosaidia jamii hiyo kunufaika kimaendeleo. It is largely to support these groups that are vulnerable, that is the women, the youth, children, elderly, and the persons living with disability. I felt it's important for me to pull together these partners and listen to what they are doing. Because from where I sit, I believe as much as we have so much resources channeled towards space, there is lack of proper coordination, and there is lack of synergy to reach out to as many groups as possible and also to have impact. So for me, basically, this meeting was to see how we can avoid the duplications that continues every other day. Because if you look at groups that continue to benefit from this kind of programs, you realize that the same group is being trained by another organization and another organization and another organization. Again, when it comes to benefiting from programs, even in form of money and kind, it's again the same group that is picking the support from each and every organization. We had a stakeholder meeting today where we were glad to have the women representative Isiolo County, and from this meeting we've been able to deliberate on so many issues that touches on social group protection within Isiolo County. As part of what one of the things we deliberated upon is coming up with one technical working group that deals with social groups. And maybe as one of the action points from this meeting, we've been able to deliberate and assure that when we come together, we might be able to form a common database that can guide various interventions to minimize maybe duplication of activities or even beneficiaries. Halikadhalika, zaidi ya wavuvi
10,000 na wachuuzi watakaoathirika na mradi wa eneo la kibiashara la Dongo Kundu katika ukanda wa Pwani sasa wanaitaka mamlaka ya bandari nchini yani KPA kuwapa fidia ili kugharamia hasara na uharibifu wa sehemu zao za uvuvi. Makundi 39 ya usimamizi wa fuo za bahari za kaunti za Kwale, Mombasa wanadai kuwa utekelezaji wa mradi huo utazitatiza shughuli zao baharini na hivyo kuathiri kiuchumi. Haya yanajiri baada ya wavuvi hao waliokuwa wameelekea mahakamani kupinga mradi huo kukubali kufanya mazungumzo na KPA kuhusu malipo yao na masuala mengine wanayopendekeza. Mazungumzo hayo yataongozwa na kamati maalum inayotarajia kupokea mapendekezo ya uvuvi ili yaweze kutekelezwa na KPA kabla mradi huo kuanza hivi karibuni. Wananchi ama wavuvi kwa jumla wanataka walipe pesa mzuri, pesa mingi, na wanaimani kuke serikali ya Kenya ya KPA na serikali ya JICA iko na pesa ya kupatia bidhaa ya kutosha, na kado na kupata pesa ambazo wanataka kama bidhaa ama compensation. Kuna mambo kadhaa ambao wameweza kusema hadi wanataka wafanyiwe. Kwa mfano kuna mambo ya kazi zikiendelea pale, project ikianza, watoto wao wapatiwe nafasi ya kwanza kufanya kazi huko. Kwa hivyo sisi tunataka tukae chini na halmashauri ya bandari tuwekeane mikataba na makubaliano vipi tutalipwa ridhaa kulingana na athari zitakazotukabili kwa huu mradi wa Mombasa Special Economic Zone wa Dongo Kundu. Mahitaji tunayohitaji sisi wavuvi kulingana na athari itakayotukabili, kwa sababu utakapofanyika uchimbaji huku utakuwa uvuvi huku ndani ya poti umekufa kabisa. Kwa hiyo sisi maombi yetu ni kwamba halmashauri ya bandari za Kenya ikishirikiana na mfadhili wa mradi ambao ni JICA, Japanese International Cooperation Agency, watubunie alternative livelihood ambayo tutaweza kukimu mahitaji yetu ya kimaisha. Kuna majina mengine ya miji kama Dongo Kundu ya kustaajabisha. Lazima tufanye makala maalum kuelezea mbona yakaitwa hivi miji hiyo. Haya, sawa. Tukitoka huko ni kwamba wakazi wa kaunti ya Wajir Kaskazini sasa wamekumbatia kilimo cha mazao kando na ufugaji, hatua iliyoimarisha usalama wa chakula eneo hilo na hata kupelekea ujenzi wa kisiagi. Aidha, wenyeji kutoka kaunti ya Wajir wanaitaka serikali ya kaunti kwa ushirikiano na ile ya kitaifa kuhakikisha wanapata umeme ili kuboresha maisha yao. Mwanahabari wetu Sheila Chelangata anatuarifu zaidi katika sehemu hii ya 3 na ya mwisho ya makala kutoka Wajir Kaskazini. Ni wakati wa kuvuna katika eneo hili la Watiti, eneo bunge la Wajir Kaskazini. Na bidii ya wakulima sasa imewapa mazao mengi. Wakazi hawa ambao wamekuwa wafugaji tangu jadi sasa wamekumbatia ukulima, taswira tofauti mno na hapo awali, kwani eneo hili limekuwa likijulikana kwa kutegemea vyakula vya msaada. Lakini licha ya juhudi za wakulima hawa, changamoto kuu sasa ni ukosefu wa maji. Wanachokivuna kwa sasa kilitegemea mvua, na iwapo mvua itafeli tena, basi hawatakuwa na budi ila kutopanda. The breadbasket of northern Kenya is in Asas, where there is land and where there is the opportunity to harvest water. Ali Sheikh anakagua shamba lake la mtama. Katika muda wa miezi 3 ijayo atakuwa hapa akivuna, lakini kwa sasa ana wasiwasi tele. Water is actually the biggest challenge now. If only we will have found somewhere at least to access water, we will have done much better. Ukulima umewapa matumaini na wenyeji hapa wanajivunia kisiagi hiki na ni kivutio hadi kwa wakulima kutoka Uhabeshi. For us, we have just started. We will produce better maize than Rift Valley. If the government supports us. Anything grows here. Everything. Any crop. Hata hivyo, mradi huu wa shilingi milioni 10 umesalia kutotumika, wakazi wakilaumu wanaosimamia umeme katika eneo hili. Tumeenda county government. County government walisema sisi hatufanyi kazi na watu hii ya power lighting. Tumeenda mpaka ofisi yao, walituambia ni kama nini hawezani hiyo kazi mingi sana.
So wenyeji sasa wanaitaka serikali kutafuta suluhu ya haraka na wanataka kisiagi hiki kianze kazi upesi iwezekanavyo. The Cabinet Secretary for Agriculture Linturi, Honorable Linturi, to visit Northern Kenya. Northern Kenya, most of Wajir North, so that he can see for himself the potential of agriculture and food security in Wajir North. Sheila Chelangat, runinga ya TV47, Wajir Kaskazini. Asante sana Sheila kwa taarifa hiyo. Sasa twende kule Tana River ambapo vijana wa eneo la Madogo kaunti hiyo ya Tana River wamehimizwa kujiunga na taasisi za kiufundi ili kupata ujuzi badala ya kujihusisha na visa vya uhalifu. Wito huu umetolewa kufuatia wasiwasi wa viongozi na wakazi kufuatia idadi kubwa ya vijana wanaoacha shule ili kujiunga na magenge ya uhalifu katika eneo hilo. Genge la uhalifu linalofahamika kama Kayole ambalo wahusika ni vijana kuanzia umri mdogo wa miaka 10 hadi 30 limekuwa likiwahangaisha wakazi kwa kuwavunjia nyumba zao na kuwaibia mchana peupe. Wiki ya mwaka ambayo inakuja, asante sana na next year mute hapa for graduation. Asante sana. Juzi wiki moja iliyopita bodaboda imeibiwa na mwenye ameiba ameenda kuweka kwa nyumba yake na hajui kwamba iko na tracking system. Hiyo bodaboda ilikuwa ni ya deni. So ameenda ikiwa kwa nyumba yake imeshikwa. So ongea na vijana yako, hii bodaboda wawache uhalifu naye. Pali popote tunaenda hata kama ni sherehe, unakuta wamama ndio wege kwa hii mikutano na hao watoto wadogo. Lakini sisi ambao ni wazazi wa kiume ambao ni wambamba, our responsibilities ni kama tulisahau. Vijana ndio wanafanya maovu, vijana ndio wanakamatika katika kila jambo, ndio wanastahili kuwa responsible hata kwa familia zao. Lakini sisi ambao ni baba zao kwa wakati mwingi hatupatikani. Kuna jambo ambalo linachukuliwa kuhusiana na hao vijana, wameongereshwa. MCA Madogo amejaribu kuongea, amejaribu in his capacity hata kulipia hata hao watoto shule. Unasikia hata pesa zingine ziko hapa pending, hakuna mtu anataka kuja kusoma. How do now we expect even as the leaders ambao tumechaguliwa kama even security officers, how do you want us now to handle this menace? Kwa sababu hao watoto ni bado ni wetu na ni wenu. Wale wako na fikra, wale vijana wetu ambao wako na fikra ya kwenda kwa mambo ya uharibifu kama kuibia watu vile OCPD alivyosema, tafadhalini wekeni silaha yenu chini. Keep down your tools. Wekeni silaha yenu chini, murudi mkuje hapa shuleni. Katika taarifa nyingine ni kwamba idara inayoangazia masuala ya vijana katika kaunti ya Kisumu imetoa mwito kwa viongozi wa kisiasa kutafuta namna ya kuzuia matapeli kwenye mpango wa nyumba za bei nafuu. Chama hicho kikiongozwa na Cedric Otieno imeitaka serikali kuwapa vijana kandarasi ya ujenzi wa nyumba hizo. Wakati huo vijana hao ambao ni wanachama wa chama cha UDA wamewataka wenzao wa mrengo wa upinzani kufanya kazi na serikali ya sasa ili kuimarisha biashara, kubuni ajira pamoja na kuboresha sekta ya uchukuzi kwa kuwapa wanabodaboda pikipiki za kielektroniki. Na kuhusu mikopo ya pesa kutoka kwa taasisi za fedha za umma, uongozi wa chama hicho chini ya afisa wa fedha Leonard Ochieng umewapa vijana katika kaunti ya Kisumu nafasi ya kuchukua mikopo ili kujiendeleza kiuchumi. Vile vile kulipa fedha hizo kwa wakati ili kuzuia hatua ya kuorodheshwa kwenye orodha ya watu wasiolipa mikopo maarufu kama CRB. We are going to go for maandamano again and have other threatening say that is going to tamper with the performance so far with the government, which is Kenya Kwanza. So I'm really pleading that let the dialogue be the first and the last one, and we move on building this nation as Kenyans. My appeal to the young people of Kisumu County to make use of the existing opportunities on matters financial empowerment, Youth Enterprise Development Fund,